Habari za jioni, karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mifumo yetu ya anga inatuonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan maeneo ya magharibi mwa ziwa Victoria, maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kuelekea maeneo ya kusini mwa nchi yetu. Leo usiku tunatarajia maeneo ya mkoa wa Ruvuma, maeneo mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara. Tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine yanayosalia nchi yetu kwa usiku huu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho tunatarajia maeneo ya mkoa wa Kagera tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mkoa wa Ruvuma tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Maeneo mkoa wa Lindi, Mtwara, maeneo mkoa wa Pwani pamoja na visiwa vya Mafia tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na maeneo mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya Rosaria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada. Ulikuwa nami Noel Mlay, tunakutakia usiku mwema.